Ningependa kukuambia kwanza mimi sina shida na Jagwa. Tunaongea kila siku, hata leo asubuhi tumeongea. Kwa hivyo hiyo sijui ni nani amekudanganya ati tunataka handshake. Mimi sihitaji handshake na Jagwa. Kwa hivyo acha kelele mingi. Ningependa pia kusema ile miradi yako tutakusaidia. Hiyo ni mradi mzuri sana kwa sababu unataka kujenga choo kila mahali. Na Nairobi kuna shida ya choo. Na ni ukweli ulikuja kwa ofisi, nikaita county secretary na waziri. Lakini hata kama unataka kufanya miradi, madam women rep, you are not above the law. You have to comply with the Physical Planning Act na sheria. Huja tuonesha zile choo unataka kuweka wapi. Kama ni juu ya drainage, hatutakubali. Kama ni juu ya barabara, hatutakubali. Kama ni juu ya sewer line, hatutakubali. Kwa hivyo, tuache kupoliticize development. Na hiyo mambo unasema ya kupeana chakula, wewe hiyo pesa yako unasema kidogo, peleka kwa children's home. Mimi ile yangu mingi, wacha nipelekea wananchi. Na juzi nimepelekea chakula wananchi wa Kawangware, nimepelekea chakula wananchi wa Korogosho, nimepeleka chakula Komaro, nimepeleka chakula Kayole, nimepeleka chakula Kibera. Kwa hivyo kazi yangu wa Turukana, kama wana kunisupport, kuja unisupport. Haikuhusu, wachana nayo. I'm the good deeds ambassador in Kenya. I can peleka chakula to any part of the country. Na bado nipeane Nairobi. Na hiyo mambo una complain hadi zishiki simu zako. Simu zako nitashika, madam, na kuheshimu kama mimi ndio. Nitashika wakati niko free. Lakati wakati na wewe nyamaza. Nyamazeni, wacheni ushenzi. Mimi najibu mume ndefu yangu, atukosani. At times we must disagree to agree. Wapo, wacheni ushenzi. Umecomplain simu zako zishiki. Ulikujaje kwa ofisi ukaona na county secretary kama zishiki. Nikiwa kwa mkutano kama hii siwezi shika simu sababu iko pale nyuma. Nikiwa United Nations siwezi shika simu. Hata mimi saa ngine napigia rais ashiki simu na siwezi complain because he's a busy president. Kwa hivyo mimi si bwana yako hata ndio unashika simu sasa wewe unataka. Kwa hivyo hapo tuheshimiane. Lakini upande ya miradi mimi niko nyuma yako. Na kuunga mkono. Haya, kwaheri ya kuonana. Kwaheri ya kuonana.